Brother. Brother, lakini ugoro utaacha lini, brother? Siache leo. Tena wasema kabisa uachi leo. Siache leo kwa sababu brother ona hii. Kwanza unapotumia hii ni dawa ya meno. Wewe huwa vidududu katika meno, pia vile vile hii ndio. Hii inanuka mavi, brother. Ainuki mavi usikashe, manake karibu ndio nikuanzisha pia ikandarasa kutumia kitu. Hebu, wajua brother, mimi nilikuwa nimekuja na mawazo nifanye nini? Niende chooni nkanye, nichukue yale mavi ni akaushe, ni aponde, niweke humu ndani, nikufungie hivi hivi nikuweke pale kwa meza. Si ungetumia? Sasa huko nikukashifu brother, wewe kinyesi na hii ni vitu vingine tofauti brother. Hii ni dawa hii. Alafu brother wewe ni mchoyo sana. Mchoyo na nisha kunywa chakula. Ulini huku naambia ukweli brother. Mimi wajua nimefanya mapenzi kwa marango ya kwanza. What? Nimefanya mapenzi kwa marango ya kwanza. Eh, hongera sana brother. Sasa hii naona umekuwa kidume, sasa naweza kuita mwanamume. Na karibuni. Uenda labda mimi nikaitwa baba mkubwa. Maana utazaa watu wote kwanza sasa hii. Pia naweza pata mtoto eh? Kabisa. Na ulipofanya mapenzi kwa marango ya kwanza, ulisikiaje kakaangu? Raha. Eh? Damu. Sasa inaona umekuwa kidume sasa hivi. Eh brother lakini shida ni moja. Shida gani? Wewe inachukua muda gani brother? Mwezi, wiki, kwa huku nyuma maumivu kidogo kupungua. Wasema? Unajua baada ya kufanya mapenzi. Basi huku nyuma hapa kwenye shimo huwa panauma sana. Na sijui kama inachukua muda gani paka hao maumivu yapungue. Mimi wanaambia umefanya mapenzi kwa mara yako ya kwanza nadhani umekwenda filamu mtu kumbe umenafirwa wewe. Ha? Chunga brother utafanywa msenge hivyo. Galia nao kumbavu gani waneleza huo. Brother mimi aliniambia nifanye kuinama mamba ndo mapenzi. Ndio umefirwa hivyo utafanywa msenge brother. Sasa sikiza mimi nikwambie kitu. Wewe fanya hivi. Kesho asubuhi nitakurausha na mapema twende zetu hospitali ukaangaliwe usije kama umeumia viungo vingine huko ndani. Alafu huu shoga wako na usengosonga wako unaoneleza. Usimweleze jirani wote hapa mtano wala usimweleze mtu wote. Mimi nadhani waneleza umefanya mapenzi kwa mara yako ya kwanza. Iyo sasa brother umefirwa wewe, mimi nadhani umekuwa na fira mtu kama umefirwa wewe, huyu ni ushoga brother.